huruma ambayo unaipata aki ina, yani inakupea hata kama uko na njaa huwezi, juu uko na ile uoga huwezi, you can't. Mimi ni ukisema mambo ya vita ninajua my dear. Sisi tulikuwa simuliona, tulikuwa kwa ma live shows tuki watu wakishuti tuko chini ya vitanda tunalia. So mimi mtu akisema na vita ninajua kitu ina feel. Hata ndio. But yeah, wacha nimewaleta wote, wacha wakuje watuambie, tuko wengi. Watuambie kama mimi peke yangu, pengine mimi ndio peke yangu na complain, ama tuko wengi. Kuna wengine wa Lebanon wako hapa hivi. Nimejoin Wawanja, ebu pana na utume request kama if possible that is. Wawanja. Ya, yeah, nimewatumia. Ndiyo maana nimeshare. By that's the way, why I like sharing. Because mimi watu wenye niko nao wengi hapa ni wa Lebanon. That's why I like sharing our videos. Joili, unajua inaweza kuwa it's like mimi tu ndio nalalamika. Tuone kwa wangapi. Yani, unatetemeka yani, hata usingizi yani, unaona hata ile unye unakaa tu uko yani he, kwani hizo mabomu wanarusha tu, lakini hawakuji kwa nyumba, wanarusha tu ichome manyumba, si ndio wanarusha? And then unasikia leo kwa news wamesema wata attack sasa Lebanon mzima, hawatachagua parts, they are going to attack the whole Lebanon, that is Israel. Ya, kuna mchezo. Ni maombi tu hapa penye tumefikia, lakini government inafaa iact very fast kwa sababu kama haijakuwa vita ile zaidi. Unajua kuna watu wengine unasikia, unajua wakati nini? Ya, uko